uko na jita njigiri Mr. Malindi kama kawa kama dawa nipo area alafu pia hapa na sasa tunakwambia nambari zetu za simu zipo wazi mm-hmm. unaweza kucheki kupitia 0731171919 mm-hmm. alafu upande wa SMS unaweza kucheki kupitia 01120950 mm-hmm. 93 upande wa social media fana sahau Facebook Radio Bayana FM, Instagram, Twitter Radio Bayana mm-hmm. gonga like, comment, share mm-hmm. tuambie una represent kitaa gani afu sisi tunapita nayo kimsikilizaji ni sala kwanza tunalishagawanya katikati kama vile tumekuwa tumekuahidi hapo mwanzo ni kwamba tutakuwa na mgeni studio ni atupatie dakika zake 2 3 ama sekunde za kuhesabu tu ajiintroduce ni nani anatokea wapi alafu anafanya muziki ina gani karibu bro bwana asante sana. Tunazungumza kama moja kula. Niko safi. Unyama ni mwingi kama kawa. Aitumii sasa msanii wetu wa leo anakwenda kwa majina gani? Hebu tunakuta kama nani? Bwana mimi majina yangu kamili naitwa Michael Oya. Jina la muziki naitwa Planet Kenya. Planet Kenya. Planet natokea Malindi. Hapa Malindi ndio nyumbani. Nyumbani ndio Malindi ndio nyumbani. Malindi ni nyumbani lakini Mombasa kule nipo kwa sababu harakati tu za muziki. A planet ilitokea wapi? Planet nilipata jina nikiwa shuleni. Nilipewa jina nikiwa shuleni. Mbona ukakuta planet? Kwa sababu kuna ile topic ya 9 planet ile kama solar system. Nikiwa primary. So ile topic ilikuwa inanisumbua sana alafu kuna mwalimu wa science alikuwa akiingia tu darasani hivi kila mmoja anasimama. Sasa unaanza kwa sababu zile Mercury Venus ni paka Pluto. Kwa hujui ni kibano. Okay. Ushaelewa. Sasa mimi zilikuwa zanitatizaga sana nziza. Sasa ndio mpaka wanafunzi wenzangu wakanita 9 planet. 9. Kwa sababu ni 9. So nilipoingia katika muziki nikatoa ile 9 kwa sababu jina lilikuwa nilishatembea sana hapo darasani. Okay. So nilipoingia katika muziki nikaona mbona nisitumie hii. So nilipoanza muziki nilikuwa najiita Mike Planet. Kwa sababu jina langu ni Michael Mike. Ushapata. So nilipo kama Malindi nilipoenda Mombasa nini nikapatana na management ndio tukari brand tukatoa Mike kama Mike Planet. Kenya ni nyumbani. Kabisa. Mimi bwana niko na maswali bwana kwa bwana Planet. Bwana Planet kwanza tukizungumzia ile bande tulikuwa ilikuwa inaitwaje ile? Ilikuwa inaitwa ya kwetu. Ya kwetu bande, ya kwetu bande kulikuwa na Supreme, kulikuwa na Planet, kulikuwa na nani na Matalanta. Ilikuwa jikwaje mbona saa hizi wewe tunakuona huko juu? Afu wenzako hatuwaoni, alafu wewe pia hatukuone hata at least ukiwashika mkono wenzako inakuwaje hii? Okay, wajua maisha huenda kuna muda yakabadilika kidogo kwa sababu ya utafutaji. Okay, group hatukuivunja kwa ubaya bali group ilivunjika kwa sababu ya maisha. Kwa sababu mimi nilikuja nikatoka Malindi nikaenda Mombasa kwa sababu ya kutafuta. So unapata kule kuna ule ugumu kwa wajua group inafaa mkutane kila siku mfanye zoezi kitu kama vile. So kwa sababu ya maisha nikamwambia ndugu zangu ni wajua inafika mwisho kama mziki bwana hujalipa inabidi tutafuta biashara zingine. Inabidi nihame kidogo nikajitafuta kwa sababu mwisho wa siku sisi tuko na familia zinatutegemea. Yeah. Ya ndo ndio maana nikatoka Malindi nikaenda Mombasa kwa sababu kuna ule umbali. Sasa tukaje tukakaa wenyewe tukasema si kila mmoja at least ajaribu kivyake. Lakini mliachana in good terms. Bado ni wanangu paka leo, bado ni ndugu zangu paka leo, bado tunashirikiana paka leo. Okay. Sema kila mmoja pia kama nilivyokuambia maisha kuna mambo mengi. So ni maisha kwa watu wengine imewabana lakini bado wapo katika muziki. Okay, sawa. Tuzungumze ngoma yako kwanza ulirekodi katika studio gani? Ya kwanza kabisa. Nyimbo yangu ya kwanza nikiwa Malindi nilirekodiwa na Baningais. Sasa hivi kwa under management. Sasa hivi niko siko lakini nafanya kazi na team. Nafanya kazi na team ambayo ni producer MD. Kuna Maarufu Music. Yaani niko na team yangu ambayo nafanya nao kazi. Kuna madirector nafanya nao kazi, kuna producer. Wewe mwenyewe haujasainiwa katika hauna mkataba wote na management yote. Sina mkataba, ni team tu. Ni team pekee yake. Team kabisa. Okay. Mikataba inazinguaga sana. Kwa nini unasema mikataba inazingua? Mimi inazingua wapi sasa? Nishawahi kuwa katika mkataba kwa mwaka mmoja na hau kwenda vile tulikuwa tumesign. So kwa sasa hivi sitaji mkataba. Pengine ni vitu gani ambavyo ulihisi kama unafinywa ama katika ile mkataba? Ni vitu gani ambavyo vilikufinya ama experience yako ilikuwa vipi katika mkataba mpaka ukaamua sasa hutaki tena mkataba? Okay, mwanzo mikataba tuseme ya cost nzima. Sasa ni lazima tuwe makini sana. Kwa nini?
kwa sababu mimi tare nilishawahi kwa kama nilipokuambia lakini unakuta mwanzo management yenye ilikuwa nimeingia kuna kapangu ndogo nilichokuwa nimelinga okay yeye alinibinika kana ka soma mkataba nikabaki nao lakini mwisho mwanzo kitu cha kwanza kilichoniboresha nyimbo zilikuwa zingi katika channel yangu niingia katika channel yangu tu ya studio ilikuwa studio again ilikuwa inaitwa extreme kwa mwanzo extreme okay mhm nyimbo zingine kwetu zinaingia kwao kwa hivyo unapata kule yani unajua sio kila mmoja anakwambia nataka kukusaidiana ni nzuri na kuna wengine anataka kumvukisha tu daraja alafu mcha siku mchana anatumia upepo wako kama anatumia nguvu yako kujifanisha yeye mwenyewe so atakwambia nitakushuti video nitakusimamia audio lakini mwisho wa siku ukija ukifikiria baadaye kwa sababu unajua nyimbo hazifi okay. Na kitu kama YouTube ama mimi mitandao itaendelea kumlipa maisha yake yote. So nilisema mkataba nyimbo sikuwa zinaingia kule nikafanya project ya kwanza ya pili. Nikakuta mtu siku mbona anapoteza wakati. Kwa sababu kama nyimbo zinaingia katika channel ya mtu mwingine nianza nifinisha na wapi. So nilipopeleka pendekezo la kwa tubadilishe zoe hatu zisaingia kwangu hapo ndo tukaanza kurogana. So nikamwambia hatujafika mbali sana. Mimi na work under team na ndo hivyo. Okay, kuna msanii ambaye anakusikiza pale nje na anajua shida zote za mimi, anajua pengine alikuwa anatamani sana kuwa kwenye mkataba. Mwambie maneno matatu sasa ambayo anafaa kuconsider kabla asaini mkataba wote ama kabla awe management under management yote. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba unaweza kumwambia kuhusu kusainiwa mkataba kitamsaidia yule msanii kama pale nje? Mwanzo usome mkataba uelewe vizuri sana hata kama atabaki the terms and the condition hata kama atabaki nayo miezi kama mitatu mingapi lakini asikose yani mkataba usome uelewe vizuri okay alafu pili anaweza usisha paka wanasheria wajua mimi nilifanya kama nilipokuambia nilifanya kiloko tu ushapata si usisha hata wanasheria nini ndio maana shida ikatokea hapo okay yeah aso mtu kukuwa na legal advisors in case of anything at least tunaweza ku claim rights za kabisa okay unaona umefanya ngoma kadhaa na kazi zako na mimi ni mtu ambaye wanasupportigi sana mimi si mchoyo wa supporter so when it comes to your na unaona pia umefanya media tour of kuna time ulifanya media tour mpaka KBC Nairobi ni kile alikuwa ni timu ambayo kuna pia ndio iko ambayo ilikuwa inasimamia vitu vyote okay, yani kama nilipokuambia mimi na work under team, so ni ndugu zangu unashirikiana nao. Okay. So ni mkono wa team, mkono wangu, na mkono wa team, mkono wa producer, mkono kama hapa uona nimekuja na team. So ni kwa hivyo, yani na work under team. Under team, so. Tunashirikiana, tunasema sayi hafati fanya hivi, hafati unemali, fanya. So, mpaka tukafanyo media tour ya Nairobi, kwa successful, na kila kitu wani, una kila siku unapata, kuna a step ambayo umeweka kama msanii kwa sababu kule pia watu walikubali sana kazi. Okay. Tuzungumzie swala lazima la soko la ule la muziki la kipana. Unalizungumziaje wewe hasa? Liko vipi? Alinakubali wasanii wanafaidika ama tuzungumzie soko hasa entertainment industry ya Kilifi County wewe unaionaje? Okay, Kilifi County sio kama ya zamani. Unamaanisha je kusema? Kilifi County ya sasa sio kama ya zamani, yani sahizi kidogo watu wameinuka. Ni kitu gani ambacho wewe unakiona wasanii wengi wa Malindi wanakikosa such that hawafiki pale ambapo wasanii kama mtu kama wasanii wetu wa Nairobi wa county zingine wanafanya vizuri? Ni kitu gani ambacho sasa sisi kama wasanii wa Malindi tunakikosa ama hatukifanyi vizuri? Okay, mimi naweza sema kutosheka. Kutosheka na nini? As in tuna ile nyimbo unafanya. Okay, unaweza fanya nyimbo kali. Lakini maybe ikichezwa tu hapa bayana na radio nyingine, ushatosheka hautaki kufungua hautaki wajua lazima msanii pia ujitoe. Okay. Kwa sababu mashabiki zetu, mashabiki zetu kama tunavyojua wanapenda sana vitu vya nje. So kuna muda pia lazima ujitoe. Ujitoe kwa katika nchi zingine pia yani hizi fanya media tour pengine na pia tusiwe wavivu. Okay. Unajua okay, chenye mimi naweza sema wasanii wetu wengi hapa tuko wavivu sana. Yaani tunaamini tu mimi nikirekodi nyimbo tu nikikupatia chuna ama nikimpatia njita basi nishakuwa star mtaani. Kwa sababu chuna ni share link. Wewe mwenyewe umemwona njita ile papa njita mwenyewe alipost. Tumetosheka. So ndio hivyo. Ndio kwamba mtu ameridhika na pale ambapo ameridhika na pale ambapo anafanya. Kabisa ndio mwisho siku unakuta vipaji vingi vinagiva. Mtu anajua anafanya kazi na mkazi kweli. Asichukulie ile rahisi kwa msanii.
mbili, si mbili, kama hivyo. Okay, tukizungumzia swala zima la wasanii ambao walishatoka katika industry lakini kwa sasa wafanye vizuri. Mimi wasi mnafikimua nataja majina kabisa. Kama mtu anataka kutembea na jina la chuma tatembea. Msanii kama Kilize, msanii kama Chikuze, msanii kama Escoba. Ni watu ambao tunakubali sana katika industry lakini kwa sasa ni kama wameregesha tunasema lugha nyingine tunasema wameregesha majembe store. Pengine ni kitu gani ambacho wewe unaweza wewe kama Planet? Umekiangalia ama mkistudy kwa sababu uko katika industry moja. Ni kitu gani ambacho unahisi kwamba siku hizi kinachangia sana wasanii kama kina Kidiza? Wale ambao walishatoka kitambo, sasa hivi kuhiti tena. Okay, ni wajaribu kwenda na wakati, hawataki kwenda na wakati, wanataka kubaki tu vile wenyewe walikuwa. Unajua sasa hizi muziki umechange. Okay. So lazima upendo katae mtu lazima kidogo uende na upepo. Maana hata tempo zenyewe za muziki siku hizi zimebadilika. So yani hawataki kubadilika. Relationship yako wewe na producer ambao umewefanya nao kazi. Yaani ni vitu gani ambavyo una consider mpaka kwenda kufanya producer kufanya kazi katika kwa producer fulani? Mimi pende mwanzo producer mwelewa mwenye ananisikiza ile zangu, yani tunashirikiana. Mimi wao nataka producer ambaye anaweza shirikiana na msanii nikimwambia bwana tu straight kitu tu ekechi au anaweza nisikiza. Unajua kuna wale kwa sababu yani producer anajua yeye ni msanii, so hataki kurekebishwa. Akiweka kitu chake ndio hicho hicho. So mimi huwa na enjoy sana producer ambaye anashirikiana na msanii. Okay. Kabisa. Alright, mimi bwana Planet ilikuwa tuna ile swala tuliweka kama ya pili lakini tunataka kama kwa kwanza. Naam. Tuliona bwana umepata ni endorsement ama ni nini ya kinywaji fulani? Kabisa. Sijui ni energy ama ni energy drink eh? Kabisa. So far so good inaendaje didi kama hiyo? Alafu mimi nataka unaambie ilikuwaje tukaipata idili, tuliifuata ama jamaa walikufuata ama ilikuwaje? Okay, ngoja nianze kwenye vitu nilipata. Mwanzo mimi ni mtu ambaye kwenye kando na muziki ile Mombasa ni bartender na nafanya katika club kubwa sana Mombasa. Mshapata so wasiojua katika hizi club kuna kuja watu tofauti tofauti. So mimi kwenye nafanya pia huo club inacheza muziki yangu. So nilikuwa na serve client tu. Nikijua ni client tu wa kawaida. Baadaye sasa ni mambo kae kwa sawa ndio kuna wale ma customer wengine wanajua nyimbo ni yangu. Wanajua nyimbo tu fulani, okay? Kabisa. Ushapata. So akanifuata, "Hey, nyimbo yako kali." Sasa mwenye namsema kwa sababu, "Hey, nyimbo ni yako." Hakuamini mpaka sasa ikabadilisha na tukabadilisha na namba nini. Akasema tuongea. Kesho yake nikampigia simu. Akasema nitumie nyimbo zako, nikamtumia link zangu mimi. Akasema kuna nyimbo nzuri sana. Kwa katika swala la endorsement, kwa nini unahisi wasanii wengi wa tuseme kutoka Costa? Yaani ni wachache sana mtu ambaye anapata deal kwa endorsement. Pengine ni wewe unadhani ni kwa nini wengine wanakosa kwa sababu I don't know, sijawahi kuona mtu ambaye anakula deal nono kama la Kano na team kama venye mtu kama Otile Brown alikula deal poa deal ambayo linakuongeza milioni ama $600,000-700,000 kwa mwaka. Pengine ni vitu gani ambacho hasa wasanii wetu wa Coast wanavikosa mpaka hawakui ambassadors? Okay, mimi naweza sema ni uvivu wetu. Uvivu. Kwa sababu alafu una yale makampuni yanaangalia vitu vingi sana. Anaangalia nini sana? Kama kwanza image ya msanii. Image ya msanii. Wewe uwezi kuwa una post picha ya simu afu utapata endorsement uongo. Okay. Uongo. Branding, tunarudi pale kwa brand sasa. Yaani msanii lazima umejipackage vipi wewe kama msanii? Kabisa. Hakuna msanii ambaye anatatiza brand. Akutatiza brand nasema kwamba mimi chula nimefungua kitu kama boutique nataka. Yaani there is something that is missing kwa wasanii wetu wa Coast eh. Siwezi kumwamini mtu kumpatia mtu brand wewe mwenyewe kwa social media you are not even active. Wewe mwenyewe as a brand hujajipackage kama msanii. Niko na msanii ambaye nawatafuta Planet napenda kusema kwa ukweli. Natafuta msanii na mtafuta jina mtu anatumia majina mawili tofauti jina lake na social media. Instagram anajiita wengine, Facebook anajiita wengine, YouTube anatumia. That is not a branding ambayo wasanii wa Coast ambao wanakosa. Mtu anamuita interview anamwambia akuje at least na mtu wa camera eh. Akuje na mtu ambaye atarekodi interview yako at least unajijengea jina. Lakini mtu anaona kama ndio anamtesa kwa sababu yeye ni msanii na nyimbo zake mbili tatu. Kuna kitu ambacho jita wasanii wa pengine wanafaa kujifunza. Ni sasa mtu akitaka kufanya na wewe show akueleke kwenye show. Ni vitu gani pengine ambavyo you put them into consideration kabla mtu hajakwenda kuperform mtu show yake? Ama ni vigezo gani mtu tuseme kuna kilifi I don't know got talent kitu kama hicho ama event yoyote kubwa ambayo inahusisha wasanii wengine wakubwa. Ni vigezo gani ambavyo wewe kama Planet unaviweka chini
Okay, mwanzo pesa hiyo ndio ya kwanza. Hela? Eh, hela ndio ya kwanza. Sema kama kitu kama pesa ngapi? Okay, inategemea kwa sababu ni kama nilipokuambia na wakanda team na pia katika hiyo team tuko na madansi. So inategemea ni show gani, kama ni show atahitaji tuwe na team ya madansa au atahitaji mimi kama mimi. Tutaelewana tu na kwa hela yote. Inategemea show yenyewe alafu na maelewano baina yangu na yeye. Kabisa. Kuna msanii anaitwa Medali, unamfahamu? Mwanangu sana. Unamjua Medali? Kabisa. Medali analisema hakuna msanii Kilifi County kutoka Kilifi County ambaye anafikia. Okay, kulingana na mawazo yake hayo, usiwaipinga wazo la mwingine. Kabisa. So yeye kama anajua na ana yeye wajua mawazo yake sana, anajiona kule mwenye anamfika. Kimawazo yake yuko sawa, usiwaipinga. Na yeye mtazamo wako? Mtazamo wangu sina mtazamo kwa hilo, kwa sababu yeye kama anasema yeye yani inategemea ni upande gani, anamfika kwa upande gani mbaya. Kimziki tu. Kimziki. Kiye kama anajiona ni mkali kuliko wengine ni sawa. Maoni yake. Maoni yake hawezi. So watagee waendelee kunifuatilia na waendelee kunisupport. Na waendelee kusupport mziki mzuri. Kazi zako ziko katika digital platform. Sabi nisakote nipate kama PLANNET. Kumi play Spotify kote nipate kama PLANNET. Kenya. Okay.